Kutokana na kutoa mchango mkubwa kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano Tehama na mifumo mbalimbali ya umeme kwa taifa na kuchangia kutoa nafasi za ajira rasmi na zisizo rasmi kwa vijana wa Kitanzania kupitia teknolojia hiyo ya habari na mawasiliano. Hii imepelekea kampuni ya Ibra Contractor chini ya mkurugenzi mtendaji Maida Waziri kutambua mchango wa kampuni ya Tehama na mifumo ya umeme ya Dodoma Data Tech Company. Katika upande wa ICT kuna vijana ambao wamefanya vizuri sana, na kampuni ya Ibra Contractors Limited imeweza kutoa kompyuta kwa ajili ya vijana wale ambao wameweza kufanya vizuri ili waweze kuendeleza kwenye upande wa Tehama na kuweza kuungana na nchi mbalimbali kupitia mitandao waweze kufanya vizuri zaidi. Na leo nimeshukuru sana huyu dada, jina linanitoka, aliyetoa laptop hapa. Natoa nani? Ni wewe hapo eh. Nani? Mimi ningetamani sana siku moja uwaonyeshe your humble beginning. Unajua leo watu wakikuona leo umefika hapo dada yangu na umetoa na laptop, wanadhani ulianzia hapo. Kwamba tu vup uliamka kama uyoga, ukawa na kampuni, ukawa na uwezo, wajue Maida. Kashikashi ulizozipitia na walioweza. Kwenye kongamano la vijana lililofanyika jijini Dodoma mbele ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango, Mama Maida alikabidhi kompyuta kwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo ya Dodoma Data Tech, Andrew Magoga. Ni sisi wenyewe vijana kujitambua, sawa eh? Kujitambua kwa maana ya kwamba kuona fursa na kujiangalia wewe unaweza kufanya kipi katika jamii, sawa? Kwa sababu tunasema wazo la kwanza ni amini, mtaji wa kwanza ni wazo lako mwenyewe, si ndio eh? Unataka kufanya kitu gani? Zeni masuala ya mtaji yanakuja hapo baadaye. Kupitia kongamano hilo la vijana, Maida Waziri alisema wakiwa kama wawezeshaji wanashauku kubwa kuwapa kipaumbele vijana wa Kitanzania waliopo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichonipelekea mimi kuweza kusponsor katika shughuli hii ni kuwa, cha kwanza ni kuwawezesha vijana. Tunaunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahakikisha kwamba vijana wanakwenda mbele kuweza kujiajiri na kuajiri wengine, lakini pia wakimbilie fursa zilizopo katika jiji la Dodoma. Tunajua kabisa kwamba Dodoma ni kuna fursa nyingi, na kuna fursa za kilimo ambazo zipo sasa vijana wanazikimbilia, lakini ukienda kwenye mambo ya ICT, kwenye kilimo, kwenye mambo mbalimbali ambayo yako katika jiji la Dodoma, kuna fursa nyingi. Hata hivyo, Magoga amewatia moyo vijana kupigania fursa mbalimbali, kwani serikali ya Tanzania ipo bega kwa bega na vijana hao wa Kitanzania. Kwa mfano, hata sisi wakati tunaanzisha hii kampuni hatukuwa na fedha, kiukweli hatukuwa na fedha kabisa. Ya, lakini tulikuwa na ile nia ya dhati ndani na wazo lipo, kwa maana kwamba tunataka tufanye issue 1, 2, 3. Kwa hiyo tulikoma tukafanya usajili. Baada ya kufanya usajili, basi mambo mengine ya kimitaji na nini, Mungu alileta neema mwenyewe baadaye. Haijalishi kwamba umesoma sana au hata kama haujasoma sana, sawa, wewe unaweza kaangalia kwenye jamii naweza nikafanya kitu gani. Sijumeshaona. Zeni unaingia katika hicho.